Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, klabu ya Simba itakuwa dimbani kwenye uwanja wa Mkapa pale kuivaa IHF Football Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya bara, na hiki ndo kikosi cha Simba ambacho kitakuwepo dimbani leo kuivaa IHF Football Club. Ikumbuka kikosi ambacho kinaingia dimbani leo ni kikosi ambacho kinajinoa na mchezo dhidi ya FC Platinum siku ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Sasa golini atakuwepo Aishi Manula, moja ya kipa makini kabisa ambaye kwa sasa amechaguliwa kwenye kikosi cha taifa kama kipa nambari 1. Namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe, moja ya beki makini kabisa ambaye anajua nini anakifanya akiwa ndani ya uwanja. Namba 3 atakuwepo Muhammad Huseni Tisha Balala, wanapenda kumuita Zimbwe, moja ya beki makini kabisa, moja ya beki anayeaminika ndani ya klabu ya Simba japokuwa hajachaguliwa kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kimetajwa siku ya jana. Wakati namba 4 yupo beki makini kabisa Ibrahim Ame. Namba 5 yupo fundi wa kuokoa mipira Pasco Wawa, raia wa Ivory Coast huyu. Namba 6 atakuwepo Said Ndemla akichukua nafasi ya Mkude. Wakati namba 7 yuko fundi makini kabisa Francis Kahata, mzee wa mapasi ya mabao, atakuwepo pale. Namba 8 yupo Lali Bwalia, moja ya wachezaji makini kabisa ambao wanaaminika ndani ya kocha ya Simba. Wakati namba 9 yupo Chris Mgaro, ambaye watu wengi wamekuwa kimhoji kocha Steven kwa nini hampi nafasi kwenye michezo mingi ya VPL. Wakati namba 10 yupo Clatous Chama, fundi makini kabisa, moja ya wachezaji ambao wanaaminika sana ndani ya klabu ya Simba, moja ya wachezaji tegemeo sana. Luis Mixon atakuwa namba 11 pale akikamilisha kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kwa siku ya leo. Wakati sabu au watu ambao wapo kwenye kikosi cha ziada, yupo Beno Kakolanya akiwa kama goalkeeper, yupo Gadiel Michael Onyango, Kagere Miraji Asmani. Hizo ndo sabu kwa mchezo wa leo, mchezo kati ya Simba Sport Club vs IHF Football Club. Unaweza kaachia comment yako hapa kutabiri au kusema ni yupi anaweza kama mshindi kwenye mchezo kati ya Simba vs IHF Football Club kwa siku ya leo. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty, ni kusogezea habari za kimchezo.